Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana kwenye Faraja Yangu Online TV. Leo tupo live kabisa hapa katika viwanja vya Manzese. Tuna madrasa mbili, Shamsia Kinyago pamoja na Musawala. Lakini leo nipo hapa na mwalimu mkubwa kabisa kutoka Musawala. Wengi tumezoea kumuita dispatch counter, lakini mwalimu tafadhali, naomba ujitambulishe kwa majina kwanza. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa, jina langu kabisa naitwa Marunda Abasi, ila watu wengi wananifahamu kwa jina la dispatch counter. Ni mwana Musawara, ni mzawa, ni familia kabisa ya kwangu. Sawa. Mwalimu, leo upo uwanjani baina yako wewe Musawara na Shamsia Kinyago. Je, sisi tumezoea kuona Musawara akicheza katika maeneo ya mbali sana katika hadhara zao. Je, leo hii kwanza wewe unalipokeaje jambo la Musawara kuja hapa Manzese? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nina furaha kubwa sana kukutana na Shamsia Kinyago. Kwanza ninachofurahi kukutana nao ni darasa kongwe. Ndio. Ni darasa kongwe, ni darasa la aina yake, hatujawahi kukutana, ndo mara ya kwanza. Kwangu mimi hata mapokeo ya shughuli nimeiona imekuwa ni kubwa sana, tofauti na mwanzo nilivyotegemea. Shughuli imekuwa kubwa, watu wengi wamefurahia. Binafsi nategemea tu enjoy, tupate burudani nzuri. Naam. Sawa. Je, kwa Musawara kama Musawara, mmejipangaje katika upande wa burudani? Mpo kamili au kuna madhaifu? Tuko vizuri mwalimu. Mwalimu Hamza mimi sijamuona, yuko wapi? Mwalimu Hamza nimemwacha dukani kidogo pale. Na kwa nini unatuhakikishia vipi kwamba kwa nini Mwalimu Hamza tangu shughuli inavyoanza hakuonekana? Ameonekana, unataka kuniambia yuko dukani. Je, unatarajia kwamba amejificha iwe kama surprise au ni aina yake ya mbinu ya kupigana vita? Hizo ni mbinu. Sometimes natokea kuwatoa mchezoni watu. Unajua mtu fulani anapozoeleka au starman wa timu fulani anapokuwepo, anapokuwa hajafika kwa wakati natengeneza maswali, watu wanajiuliza hivi na hivi. Kwa hiyo kama ni timu dhaifu ambayo inakutana naye, inaweza kupelekea kuona ajaja au kwa yani kuwaletea hiyo hali fulani ya kutojiamini, lakini Shamsa yupo, na hizo ni mbinu tu ambazo zinatokea, lakini sio kwa kila darasa, ila inatokea tu katika shule. Kama nilivyotanguliza hapo awali, hawa ni Musawara, ni wakongwe wa hizo kazi na wanafahamu fika kabisa namna ya kucreate mbinu juu ya kuendea vita, hususan vita kubwa kama hii. Shamsia Kinyago sio darasa dogo, alkadhalika Musawara pia sio darasa dogo, kama alivyosema kwamba mbinu yao kwamba wamemficha mwimbaji wao, lakini wakati shughuli inapoanza watamleta, watakuwa naye live na iwe kama surprise kwa watu wa Shamsia Kinyago. Wewe mwenye darasa lako dogo changa ambalo linaanza, unaweza ukachukua hii kwa sababu wa Musawara ni wakongwe na wana mbinu nyingi sana katika vita. Inshallah usikose kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Leo nipo na mwalimu Shamrushi, mwimbaji wa Shamsia huyu, ambaye kwa sasa hivi anashikilia jahazi, anashikilia Almadrasa Tushamsia katika upande wa kuimba akishirikiana na yeye na mwalimu wa Meskingi. Mwalimu, karibu sana leo upo na Faraja Yangu. Jitambulisha kwa majina matatu washabiki wa Shamsia waweze kufahamu mwalimu. Kwa majina yangu matatu, naitwa bwana Shafi Mustafa bin Ali. Naam, mwalimu Shafi, wewe upo Shamsia muda mrefu, lakini miaka kadhaa tulikuwa tunakuona pembeni, lakini miaka karibuni tunakuona unatenda. Je, ni mapenzi yako au kuna usajili ulipita kama tunavyohisi baadhi ya watu? Naweza kusema kwamba kikubwa kilichopo katika hilo ilikuwa ni mapenzi. Sasa kama nilianza kuwa shabiki wa Shamsia kabla ya kuwa mtendaji wa Shamsia. Sawa sawa. Sasa mwalimu, leo tuna jamvi hapa, wapo Shamsia pamoja na Musawara. Musawara amejiandaa na Shamsia amejiandaa katika shughuli. Mwalimu, upande wa kasuda sijajua utaimba kasuda ngapi wewe kama wewe mwalimu Shafi. Mimi kama mimi, na kwa namna tulivyojipanga kutokana na shughuli, tutaimba kasuda mbili. Tutasoma kasuda mbili. Na zote utaimba wewe? Moja atakuwa akiongoza ndugu yangu wa Meskingi, mimi nitakuwa nikimsindikiza. Sawa sawa. Mwalimu, katika fani za madufu wewe ni mkongwe sana, umeanza muda mrefu sana. Je, Musawara unawachukuliaje kulingana na game ya leo, kulingana na uzito wako na ukubwa wako, unawachukuliaje Musawara mwalimu? Uzuri kwamba Musawara sio watu wa kuwabeza.
kwa kuwa nao pia ni wakongwe na ni wazoefu kwenye majambo na wameshapitia shughuli nyingi vile vile. Changamoto nyingi za majambo wanayafahamu. Sawa. Leo tuko na Mwalimu Shafi hapa akituelezea mawili matatu namna walivyojipanga watu wa Shamsia, lakini anathibitisha kwamba Muswau wala sio watu wa kuwabeza na ni watu wazuri na ni wakongwe. Je, Mwalimu Shafi, Shamsia amejiandaje kumkabili Muswau wala uso kwa uso juu ya vita kubwa ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shamsia upande wa burudani, mmejiandaje haswa katika fani yako ya kuimba mwalimu? Ah, Shamsia kama namna tulivyo huwa hatuna kawaida kumdharau mtu. Kwa hiyo sisi yote ni kuja mbele yetu, basi tunafanya kwa vile inavyostahili kufanya. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa mazuri kwa ujumla. Tumejiandaa sana. Kwa hiyo mwalimu tutarajia ushindi. Asilimia 100. Inshallah. Huyu ni Mwalimu Shafi, wengi kwa majina mtandaoni wanamfahamu kwa jina la Shamrush. Anapatikana Facebook na vile vile anapatikana katika mitandao mingine ya kijamii. Ulikuwa nami ndugu yako mdogo wako Hassan Sharifu katika chaneli yako pendwa Faraja Yangu TV. Nitakuwa mtovu wa shukrani kama sitomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile nitamshukuru director wangu Kani Malavu, mtu matatari, mtu machacha kwenye kamera, ambaye ananifanya mimi unaniona vizuri pasi na kuscratch scratch. Na tunakuhakikishia tutakuletea jamvi katika mahojiano ya awali, tutakuletea jamvi lenyewe video ya direct ya katikati, pia tutakuletea mahojiano ya baada ya jamvi, vile vile tutakuletea uchambuzi wa jamvi na kasoro mbalimbali. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Ni mimi mdogo wako Hassan Sharifu kutoka hapa hapa mjengoni Faraja Yangu TV. You are welcome again. Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko hapa Manzese. Tulikuwa na shughuli ya darasa mbili Muswawala pamoja na Shamsia Kinyago. Shughuli imefanyika, watu wamemswalia Mtume kwa kadri walivyojiandaa. Lakini shughuli imepita, tuko na mwalimu hapa Shizoni. Mwalimu, shughuli ya leo unaichukuliaje? Kiukweli shughuli imekuwa nzuri. Ndio. Alafu pia sasa hivi kuna mabadiliko kwamba sasa hivi watu wengi dufu wanalifahamu. Sasa. Na eh. Maana na shughuli ya leo sijawahi kuona, kwa sababu shughuli nyingi zinakuwa kwamba shapiga kasida moja moja watu wanatawanyika. Lakini sasa leo umeshuhudia kasida zote nne. Sasa. Bi maana kwamba Muswawala kapiga mbili, Shamsia Kinyago kapiga mbili. Pia tumeona ustaarabu wa hali ya juu, hatukuona kumwaga maji. Wala tujaona majamvi kunyanyuliwa. Uzuri kwamba kila mtu kapiga zake na tumeona. Inshallah tunashukuru kwa burudani ambayo tumeipata. Sasa mwalimu, kuna watu leo hawajahudhuria na wakiangalia video huenda wakasema kwamba yanayosemwa au yanayosambaa mitaani kwamba yana ukakasi. Wewe kama wewe unampa nani leo? Kwa leo nilivyosikiliza ndio na nazungumza dhahiri kabisa. Naam, naam. Sawa. Kwa sida ya kwanza kunivutia sana Shamsia. Ndio. Lakini Muswawala kanivutia kidogo, lakini kasida ya pili Muswawala kanivutia, lakini pia Shamsia kanivutia. Mona, lakini tukipima kasida zote hizi, maana yake kasida za pili kwa Shamsia na Muswawala zimekuwa kasida nzuri zaidi zenye burudani. Na kwa wale ambao hawakuhudhuria kwa sababu wamesikiliza baada kasida ya kwanza ya Muswawala na Shamsia kaondoka, basi tambueni kasida ya pili zimekuwa za burudani zaidi. Naam, nilikuwa naye mwalimu wa Shizoni hapa, ni mtaalamu, ni msemaji wa Madrasa Takrima, lakini vile vile ni bendi katika Madrasa Tinawat Otomani, watoto wa Mtoni Mtongani. Ametoa maoni yake, na sisi watu wa dufu tunamuamini sana na tunamappreciate. Niko pembeni na Narishi pamoja na Abduli. Mwalimu, salamu alaykum. Wa alaykum salamu wa rahmatullahi. Shughuli ya leo unaichukuliaje kwako wewe mtu wa Shamsi? Hii shughuli ilikuwa tamu sana. Na hii shughuli utamwaga ulianzia toka katika maandalizi. Jinsi watu walivyokuwa na promo na vile vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa promo vimeonekana alhamdulillah. Sasa mwalimu, leo waliosema wamesema, siwezi kukuuliza matokeo kwa sababu wewe pia ni bondia ambaye ulikuwa ulingoni. Unaona utofauti gani uliopo baina ya shughuli ya leo na shughuli ulizozifanya na madrasa tofauti? Tofauti ya shughuli ya leo na majamvi ambao unahudhuriaga, yani leo ziliachwa kazi ziongee. Yani hakuna kuchukiana, hakuna kufanyana husda, hakuna kufanyana kitu chochote. Yani watu waliacha ufundi wa kazi watu waone. Yani hicho ndio kilichokuwepo. Sawa sawa. Ulikuwa naye hapa Narishi, bingwa wa dufu Tanzania, hakuna asiyemjua. Watu wengi wanamfahamu, ni mtaalamu na ni mchambuzi wa masuala mazima madufu.
na ametoa misaada mingi sana. Alichokiongea yeye kwamba aliacha dufu ziongee, lakini nipo na mwenyekiti hapa, ndugu yangu Abduli kutoka Itiswam, ni mtu matatari na ninguri katika fani ya dufu. Mwalimu Abduli, salamu aleikum. Wa alaikum salamu. Kwema? Ah, kwema na mshukuru. Itiswam wanasemaje? Itiswam tunamshukuru Mungu tu. Naona leo umevaa uzi wa Yanga Sports. Ah, unajua leo wananchi tulikuwa tuna jambo letu kama vile katika shughuli hii nao. Wananchi tulikuwa tuna jambo letu, wananchi Shamsia na wananchi wa Musawala kutoka Kiwalani. Na shughuli imeenda vizuri na imesha salama alhamdulillah. Umeangalia mwanzo mpaka mwisho. Zungumza kwa ukweli, kulul haka wa inkana mura. Zungumza tu ukweli wako. Unampa nani leo? Da, kiukweli bwana. Leo bwana imebalance. Ndio. Kinyago imebalance, Musawala imebalance. Ah, Kinyago imebalance, Musawala imebalance. Kutokana bwana Kinyago kasuda ya pili kiukweli imenivutia sana. Ndiyo. Binafsi yangu na hata Musawala kasuda ya pili imenivutia sana binafsi. Maana hiyo kwa lugha nyepesi, moja moja za mwanzo alipoteza, za pili umefanya finish. Yani moja moja za mwanzo kila mtu kidogo alipiga chini ya kiwango, lakini hizi kasuda za pili kiukweli kila mtu alipiga kwenye kiwango chake ambacho sahihi. Huyu ni Abduli kutoka Itiswam, maneno yake huwa yanaishi katika tasnia hii ya dufu. Kutokana na wao ni wa Kongo Itiswam Manzese, na huwa tunawaamini. Ulikuwa nami hapa Hassan Sharifu kutoka Mjengoni Faraja Yangu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Waila una yakfi. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.